tuachane mambo ya wamama. Tukuje tu support God, tupate point 3. Tuende kwa nyumba ndio tushughulike na wamama. Hatuwezi pikwa na wazimu. Hawa watu ni wazimu na hawawezani na timu kama Ingwe. Hapa Gor Mahia anajulikana kwa jina ya maarufu ya Ogapa hapa GKC47 the Great Nyakoramolo Circle. Mau kio gimegele the prominent thief. If supporting sharks is an offense, then we want to go to committee. Tulihisi kwa hii tumbo kitu kama likulukulu, hiyo ni butterfly. Sasa wakati tulikuja pamoja tukakaa chini tukafunga sukuti na tukaambia Mungu wazimu makunda ni ile vitu ya kitambo walikuwa wanafanya madhara Yesu tushinda. Those people are actually downwards with their head. Mimi kwa mchezaji kuenda majuu ni furaha yetu sisi, lakini replacement ifanyike haraka. Really weak. And as I said, we were playing like a grandfather. But everybody in the country, because of COVID, is suffering. The sponsorship's not there, the fans are not there, so it's very difficult for us. My fans, me subscribe kwa your channel, kwa Kenya Fan TV. Kenya Fan TV, yeah. Jama apo hivyo YouTube, me subscribe kwa Kenya Fan TV.